You feel me? Mimi niko mali nafaa kukua bro. Wewe unataka niende niangalie mimi mwambie ngam supangu every few times. Stay the fuck out of IG acha kuja hapa kuniambia sijui nani yako na nini. What the fuck man? What you doing? Yeah, even my kids. I tell them stay away from this IG and you make yourself pressure me. Bro, there's too much pressure. And I feel yani hadi msanii anashindwa ngatatokea aje. Trust me, hiyo ndio inakuwa shida yetu kubwa. Hadi hapa hivi unapata ndafikiria ndatokea aje, ndakaje, unajua ndadunga aje ne. Ndawashtua na nini? Ni nini bro? That's the biggest problem. Na ni kwa sababu ya nini? IG. Lakini mimi personally, the reason mimi sipendi kujikompare na wasee. Unaona? Cause I just want to show more feel like I'm too successful coming. Cause msema nilimetoka. Nilikuwa naishi yani yani mali nimetoka na mali niko. Jumi hivyo ndo venye na mesha success. Nanipata? Mi si mesha success in terms of nani yako na doa hapa. Ni mali umetoka na mali umefi. Kwa uko nalipa keza thao, se unalipa thao kumi. That's your success in 10 times. Kwa uko nalipa keja 50k na sio nalipa so. Your success ni 2 times. So who is more successful? Ni mse amelipa 10k, you feel? Cause wewe ulianza ukilipa keja thao, sio unalipa keja 10k. Huu mwingine alianza akilipa keja 50k, sio analipa 100k. Who is more successful? Mwenye amelipa 10k. Cause unapata hizo steps zenye ametembea nigga, unaona? Hiyo ni one time, hiyo ni 1000 times 10. Ndio ku that even though when your success inakuwa measured bro, success haikuwi measured. Haikuwi measured na ati nani anadoa hapa, zii ni mali umetoka mpaka mali umefika.